tutakimbilia wapi? Kwa hivyo sisi tunasema kwamba this in fact is misuse of public resources, na tayari as a county government we will inform EACC to follow up this case. Ile tume ambayo inapambana na ufisadi lazima ije hapa ije angalie hili jambo, na kesho asubuhi tutapeleka taarifa kule ili waje waangazie ni kitu gani kinaendelea hapa. But as a county government we will not allow our school to be used, to be misused in fact as a store. Hii ni shule tumejenga na pesa nyingi ili kumsaidia mtoto wa Rabai ajivunie kwamba naye anaweza kusoma katika mazingira safi. Watoto wadogo kama hawa walikuwa kienda baby class wanawekwa chini ya miti. Leo hii kwa sababu ya serikali ya county tuna jengo kama hili ambalo liko sawa. Badala kuwapatia watoto hawa wasome, linawa Jubilee imegeuza inakuwa kama store. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutaliingilia, na kesho timu yangu ya education na agriculture watakuwa hapa. Ikiwa mbolea hii na mbegu hizi ni kweli zilitolewa na Jubilee kwa roho safi zimsaidie mkulima, acha department ichukue ipeane mkulima. Lakini ikiwa vitu hivi vote vimeletwa hapa kwa kisiasa, hawatakubali department ya agriculture ya county ichukue mbolea.